Ikiwa leo ni Februari 2 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hili ni somo la 5 na leo ni siku ya Ijumaa, tunaenda katika kujifunza zaidi. Katika siku ya leo mwandishi anatuelekeza tusome Yeremia sura ya 5. Na anaanza kwa kusema, soma Zaburi sura ya 56, LNG White, Rejoicing in the Lord, furahi katika Bwana, ukurasa wa 115 hadi 126, katika Steps to Christ. Kama watunga Zaburi, watu wa Mungu wa nyakati zote hujiuliza kila mara jinsi ya kuimba nyimbo za Bwana katika nchi ya ugeni. Imani yetu katika utawala mkuu wa Bwana inakuwa katika changamoto nyakati fulani kali, na tunaweza kutafakari kama Mungu anatawala au kweli ni mwenye nguvu na mwema kama maandiko yanavyosema. Imani ya kibiblia mara nyingi inadokeza kutokuwa na hakika na mashaka, kama vile kujiamini na dai thabiti. Wakati mwingine kutokuwa na uhakika na mashaka, hasa wakati wa kukabiliwa na uovu na kuonekana kutokuwepo kwa Mungu, kunaweza kuwa karibu kutokuvumilika. Hata hivyo, kutokuwa na uhakika hakupaswi kuhusiana na Mungu, tabia yake ya upendo na haki na kutumainika. Watunga Zaburi wanaweza wasiwe na uhakika kuhusu siku zijazo, lakini mara nyingi wanatuaminia upendo na uaminifu wa Mungu visivyoshindwa. Zaburi 36 aya 5 hadi ya 10 na Zaburi 89 aya ya 2 na aya 8. Vivyo hivyo, tunapaswa kufuata mfano huo huo. Kusanya nguvu zako zote kutazama juu, sio chini katika shida zako. Ndipo hautazimia njiani. Si mbali utamwona Yesu nyuma ya wingu akiunyosha mkono wake kukusaidia. Na unachotakiwa kufanya ni kumpa mkono wako kwa imani rahisi na kumruhusu akuongoze. Kadri unavyokuwa mwenye kutumaini, kwa njia ya imani katika Yesu utakuwa mwenye tumaini. Nyakati Mungu anapouficha uso wake, usipuuze nguvu ya maombi. Kinyume chake, matukio haya yanawafanya watunga Zaburi kujichunguza wenyewe, kukumbuka matendo ya Mungu ya kuokoa ya wakati uliopita, na kumtafuta Mungu kwa ungamo na maombi ya unyenyekevu. Zaburi 77 aya 10 hadi 12, Zaburi 89 aya 46 hadi 52. Imani inakuwa na nguvu kwa kupambana na mashaka na mivuto pinzani. Uzoefu unaopatikana katika majaribu haya ni wa thamani zaidi kuliko vito vya gharama kubwa zaidi. Mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo kujifunza Biblia, kumbuka hii ni Ijumaa. Katika sehemu ya maswali ya kujadili, mwandishi ya kunyamaza anasema, watunga Zaburi walipitia fadhaha gani walipokabiliwa na uovu? Ni fadhaa gani kama hizo umekabiliana nazo, na umeshughulikaje nazo? Unadumishaje imani yako katika nyakati hizi? Swali la pili, ni wapi tunapaswa kutafuta majibu wakati imani yetu kwa Mungu inapopimwa kwa majaribu au na watu ambao mateso yao wenyewe yanawafanya kuwa na shaka juu ya wema na uwezo wa Mungu? Swali la tatu, je, unajibuje swali la kawaida kuhusu uovu katika ulimwengu ulioumbwa na kutegemezwa na Mungu wa upendo mwenye uweza wote? Wazo la pambano kuu linasaidiaje kujibu angalau kwa kiasi fulani changamoto hii? Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo la leo. Na kwa nukta hiyo, ndio tumefikia tamati ya somo la 5 juma hili. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amen.